Mtazamaji, leo kwenye pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na discussion ambayo ni worth discussing, na nikasema kuna kila sababu ya kuileta hapa Double Updates tuizungumzie, na natamani pia kuona maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Tunazungumzia cheche ya maneno ambayo inaendelea baina ya viongozi wa Kenya Kwanza. Kuna teams mbili sasa hivi, kuna jeshi la William Samoei Ruto, alafu kuna jeshi la Rigathi Gachagua. Kulingana na Rigathi Gachagua, Mount Kenya lazima washikane, na kama Kikuyu lazima wawe na umoja ambayo mwisho siku itawasaidia huku kwenye serikali kuu kupata shares. Sasa kwa upande wake huo, Rigathi Gachagua anahisi ni umoja tu, ni kutafuta tu amani, hakuna kitu kingine zaidi ya anachokifanya. Lakini timu ya pili, timu William Samoei Ruto, anahisi mbona kama hiyo ni ukabila? Mbona kama hiyo ni ukabila? Alafu sasa anapewa support na akina Kindiki, akina Duale, akina Kimani Ichung'wa, akina Anne Waiguru, akisema kwamba jamani, kwenye swala la ukabila ndo kitu ambacho tunatakiwa kuacha nyuma kabisa, tusonge mbele, kwa sababu ni kitu ambacho kilituumiza sana mwaka 2007, mwaka 2008, na wengi ambao wanafuatilia siasa za hapa nyumbani wanaielewa vizuri kabisa historia ya mwaka 2007, mwaka 2008. Sasa nimekutana na statement, na hii statement nadhani nitaigeuza kama swali baadaye, but kwanza kabisa nataka uione ndo nikuulize swali. Our president is gifted, and huyu ni Paul Njoroge, mwandani kabisa wa Uhuru Kenyatta, anaongea. Our president is gifted with a very effective lying tongue. He will be doing one thing but saying something very different in public, and somehow he managed to convince some people that he means what he says. For example, his new narrative on tribalism, his words and his actions are worlds apart as far as the east is from the west. Umenelewa? So hapa tunazungumzia ukabila ambayo anazungumzia William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea, nataka nikuulize, nani mkabila kati ya hawa watu wawili? Kwa sababu kuna watu wanaamini wote ni wakabila. Sasa kuna mkabila moja anaona mkabila mwingine akifanya ukabila zaidi, afu ni ukabila ambao kama inamshtua hivi. Yaani ni ukabila ambao inaweza ikamweka chini. Ni wakabila wanagongana hapa. Sio kama umeelewa statement yangu. Ruto mkabila, na I'll tell you the reason why nasema Ruto ni mkabila. Na hata sio mimi, nimeziokota comments nyingi sana za watu ambao wanaizungumzia the same issue. Ruto mkabila, Gachagua mkabila. So mkabila anamwambia mkabila acha ukabila, kwa sababu ukabila ambao mwenzake anafanya ni ukabila ambao inaweza, yani ni kama inahatarisha maisha yake na nafasi yake. Umenipata? So iko hivi, acha niende kwenye comment ya kwanza. Kuna huyu anasema, if Ruto tells you let's you use Northern Bypass to JKA, kindly use the Southern Bypass because you will meet him on the same road. Ruto hates tribalism when it's not favoring him. The man who loves saying nyinyi kama watu wa mlima when he wants something from watu wa mlima. You understand that? So point ya Ndungu Harun hapa, the reason why Ruto hapendi ukabila ambayo wanafanya mkabila mwenzake Rigathi Gachagua ni kwa sababu anachokifanya Rigathi anahisi kuna hatari fulani ndani yake. Hatari gani? We all know kwamba Rigathi nao akiwashika vizuri Kenya, Mount Kenya, akaweka sehemu moja, like you know, hakuna county ambayo inatingika kwamba oh nini, wasiwasi nyingi, hapana. Kila mtu nyuma ya Rigathi Gachagua, like Kimani Ichung'wa, Ndindi Nyoro, hawa Waiguru nani, wote leo hii wakiwa nyuma ya Rigathi ni tishio kwa William Samoei Ruto. I want you to understand that. So tishio, kwa sababu ya tishio, Ruto atapambana kadri ya uwezo wake ili kuzuia anachokifanya Rigathi Gachagua. Unatakiwa kuelewa hiyo.
Rigathi akishikana na wale watu, atakuwa tishio kwa William Samoei Ruto. Anajua vizuri. Ana control asilimia kama yote. Kama you can imagine, Rigathi si kwamba wale wanamsikiliza sana, but mostly kuna decisions ambazo uko unaziona hivi unasema hii ni idea Rigathi. Hii ya kuamka kwa ofisi saa 11 afu wanatuma mapolisi waende wapige wajaluo huko Kisumu. Hii ni idea ya Rigathi. Hii ya kupiga risasi gari ya Raila Odinga. Hii ni idea ya mostly Rigathi ndo alikuwa anatoa. And kuna kipindi atashai kusema wazi kwamba shares mimi ndo napanga nani anakaa wapi. And I'm very sure alikuwa anamwambia William Samoei Ruto, ule usimweke. Huyu mweke. Huyu hapana. Shares kwa upande wetu. And Ruto alifanya the same thing. Umeelewa? So hii point ya Ndumu ina make sense. Kama inamfaidi, atafuata hiyo njia ambayo anafuata Rigathi. Yes, kama inamfaidi, lakini kwa sababu haimfaidi na amegundua kuna hatari ndani yake, anaikataa, anaipinga kabisa. Huyo ni hiyo ni comment number one. Na kuja kwenye comment number two hapa. Skiza mwingine amesema ati and was of it all, he even lies while on the pulpit. Tuachane na hiyo. Adu anasema let him hear that the Rift Valley is divided, then he will come out gun blazing. Ruto understand that Kikuyu's unity is a threat to his UDA, but I almost faint when I think that some Kenyans afford to believe him even when nothing has ever come from him. Point ya Adwa ni very simple and nimeipenda. Na I think hata mimi nitakuwa nafikiria kwenye angle hii hapa. Adwa anasema ingekuwa Rift Valley, Ruto angekuwa na wasiwasi, eh? Like acha nipange huku ni nyumbani na nina mambo kama hayo. Lakini ana shida na watu ambao wanamsikiliza William Samoei Ruto. Do you know the reason why? Kama kuna mtu bado huwa anasikiliza William Samoei Ruto na anaamini, na anaamini kabisa, yani mimi naamini alichokisema, like naamini kutakuwa na simu ambayo inapigwa like free sokoni, hiyo ambayo alikuwa anaizungumzia kipindi walikuwa wanafanya kampeni. Huyu sasa ndio mtu ambaye tunashindwa kuelewa tutafanyaje, kwa sababu watu kama hawa ndio watarudisha mtu kama huyu kwenye nafasi. Unaelewa ninachokisema? The reason why anashangaa na watu ambao wanamsikiliza Ruto ni kwa sababu hawa watu ndo bado watampigia kura. Yani hawa ambao wanajifanya ndo wanamsikiliza sasa hivi ndo watu ambao watamrudisha kwenye hiyo nafasi. Number 3. Those who clap for him when he lies in broad daylight worries me more than Ruto himself. Ruto says this and does opposite. What he says is not what he means and vice versa. You didn't know people tend to believe and trust a lie more than one who says the truth at it. the same point, different person. Problem ni watu ambao wanaamini William Samoei Ruto na anachokizungumza. Hiyo ndo shida. Yaani kama watu wanaweza kusema huu muongo huyu atolewe, inaweza kusaidia sana. Kwa sababu kuna mtu mwingine atakuja and aone the same thing ambayo ilifanyikia mtu mwingine, aseme hapa ni noma. Yaani kama sina kitu cha kuzungumza, hili ni nyamaze. Kama nina point ya kuzungumza, acha nizungumze. Umenipata? Aya, kuna Kenfish Peter anasema he employs all Kalenjin, then he goes ahead to talk about tribalism. And right behind him, out of 100 appointments, 90 nodding their heads in agreement are his fellow Kalenjin appointees. How he doesn't see this baffles me. He must be thinking we are very foolish. Yeah, true. Ruto ashe kuulizwa kwenye interview. I remember very well. Rigathi anasema serikali hii hapa ni ya shareholders. Is it true? Si mnakumbuka vizuri akiulizwa hiyo swali. Alisemaje? Endeni mkamuulize Rigathi. Mimi yeye ni mtu mzima, anajua anachokizungumza. Alikataa kabisa kusema hapana. Hapo alikuwa anafanya nini? Yeye kama baba mwenye nyumba ameulizwa kuhusu kitu ambacho hakiendi vizuri. Shareholder, how can you say that? Unaweza ukasemaje kitu kama hiyo? Kwamba inchi ni ya shareholders, inadepende na jinsi mlivyopiga kura. Kama hukupiga kura upewi. Hiyo inamaanisha nini? Yeye hakujibu chochote, hakusema chochote. Kama baba alitakiwa kusema hapo hapana. Lakini si ali encourage, si yeye ali assume kwamba everything is good.
akawacha Rigathi Gachagua wakaendelea kufanya wanachotaka, na wasi wakaigawanya vizuri like walivyokuwa wanataka. Hapa hii ni amkale njine, angalia hizi parastatals leo hii hapa, naweza nikakutolea list, yani angalia namna ambavyo Ruto alifanya hizo appointments, angalia tu mwenyewe utaamini huyu jamani mkabila namba 1. Wachana tena Gachagua, Ruto ni mkabila mwenyewe. So wezi ukabalance tu yani jamii mbili, afu unataka kutupigia kelele hapa ukituambia tuache ukabila? Haiwezekani, you know, haiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yeye mwenyewe ndo alipromote hiyo story, ama ni nani alipromote kama sio yeye? Alianza Gachagua alafu akarudi yeye. No, alianza yeye ndo anaendeleza sasa Gachagua. So ina stop sasa hivi kwa sababu haimuhusu. Hiyo time ilikuwa inamuhusu kwa sababu kuna watu wake alikuwa na appoint. So ilikuwa sawa. Ukabila sasa, hiyo time ukabila ilikuwa sawa. After amemaliza kuchagua, sasa let's work together. Anaanza sasa kutupia watu wengine. No, hatuwezi. We can't work like that. Wakili Kevin anasema hapa, the lies President William Ruto used during campaigns against Uhuru Kenyatta to poison Mount Kenya Kikuyus is what Rigathi Gachagua is using to avert the mountain against Ruto. Trust me, you. Rigathi is going to make Kikuyus hate Ruto. Vita ndo imeanza na itaendelea. Umeielewa hiyo point? Umeona namna ambavyo Ruto alipiga Uhuru Kenyatta? Yaani mwisho siku akafanya watu wa Mlima Kenya wakamchukia Uhuru. Ndo the same way Rigathi atampiga William Samoei Ruto, hii story ya one man. Unless Rigathi mwenyewe give up asema, sawa, hii nimeachana nayo, hii hapa story ya one man, one shilling. Hiyo nimeachana nayo hiyo. Sitaki kuifuatilia. Lakini akisisitiza na ijaze kwenye vichwa vya watu kutoka Mount Kenya kwamba one man one shilling nini, pesa inatakiwa kuja vizuri. Ha? Ruto atapigana sana na Rigathi, trust me. Let me explain. Ruto alisemaje kuhusu Uhuru Mount Kenya? Ameni betray. Mimi niliwa support. Yeye amekataa kunisupport. Wakati yeye mwenyewe ndo alihepa, akatoka. Yeye mwenyewe alitoka. But akaambia watu wale, amenitoka nini. Yeye mwenyewe alisai. Si yeye alitakiwa kufanya kazi na Uhuru Kenyatta pamoja? What happened? Si aliacha Uhuru mwenyewe akatafuta mtu mwingine ambaye angemsaidia, ambaye alikuwa ni Matiang'i? Si that's what happened? Akaenda kusema nini, amefukuzwa? Hakufukuzwa, yeye mwenyewe alitoka, alifeel staki. Mara ngapi Uhuru kwenye public alikuwa anajitokeza anasema njoo unisaidie kuliko kunipigia kelele? Ilikuwa ni mara ngapi? Nyinyi mlikuwa mnataka Uhuru afanye nini? Si Uhuru alitafuta mtu ambaye watu ambao wanaweza wakamsaidia, wanaweza wakatembea naye kwenye hiyo safari? Or what happened? So you can't convince me kwamba huyu jamaa ni genuine. Uwezi. Unaona alichokifanyia Uhuru? Aya, sasa hivi one man one shilling. Do you know Rigathi ataambia watu kwamba Ruto ndo alikataa pesa zisikuje huku? Do you know that? Na watu wanahangaika kwa sababu pesa zilikataliwa zisikuje huku. Ndio kitu ambacho atafanya Rigathi Gachagua. Na atawaambia wale watu na sasa Ruto aombe wale watu wasimwamini Rigathi Gachagua. Na ni mjanja Ruto. Nataka nikwambie kitu ambacho amefanya. Huyo jamaa ni mjanja sana. So Eric Mutsotso anasema, before nikwambie how Ruto ni mjanja. He wanted power and he used same tongue to convince the mountain to be on his side. Mm-hmm. Now he's there. He doesn't need the mountain anymore. And you can't take him out of that seat. And he knows whom and who. Yeah, whom and whom to hold in order to lock out the mountain hopes of forming any alliance with. The mountain must harvest what Uhuru saw and cried for them to listen to him and avoid the trap. One man, one shilling, one vote is the desire of the many leaders from the mountain, but the sword holder has said no to it. What else other than holding small interior meetings in the hope of unity? Yes, but who's going to unite with you in this battle? Ni swali. Sikiliza. Ruto anajua vizuri wale watu wakishikana ni hatari. Hiyo ni number one. Number two, ndo wasishikane, kuna watu hawezi akaachilia. Number three,
Rigathi hata akijaribu vipi, anajikuta na wale wadogo wadogo wale ambao mwisho siku hawana hiyo influence. Inuwa kuna watu tu ukitembea nao, ukiwaambia wewe ongea hivi, dakika moja, network ina, yani ujumbe unafika haraka haraka. But sasa kwa Rigathi Gachagua inakuwaje? Wewe unajua ni akina nani amewashika nani William Samoei Ruto? Lini Nyoro, Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wa. Yani nataka uangalie hiyo squad. Anajua ni nani hawezi akaachilia. Eri hata akufe nao, lakini hawezi akawaachilia. Kwa sababu akiwaachilia anajua Rigathi wataconvince akina nani wale washikane ikuwe noma kwa upande wake. Yes, ndo kitu ambacho kinaendelea hapo. Hawezi, hawezi, hawezi akakubali. Kuna watu hawezi akakubali yani waende. Kwa sababu wakienda ni blunder kwa upande wake. So yani Rigathi amemblock. So Rigathi atashikana na akina nani? Wewe niambie tu. Atashikana na kina nani? Kwa sababu wale wengine amechukua wote. You know, kitu ambacho kilimsaidia kama Ruto ni kuna watu wange, I mean, kuna watu wangemsikiliza kipindiko. Yani kuna watu walishikana nao ambao walikuwa wanamsikiliza. So mwisho siku ikawa noma kwa Uhuru Kenyatta kusurvive. Hakuwa na watu and watu waliamini. Yani wananchi ndo waliamini kabisa Ruto fresh kwa sababu you know ana majority ya watu kutoka huko. So maneno ya Uhuru watu hawangesikiliza. Ya mwisho, the soul is willing but the body cannot. He better move out of fantasy and face reality. But since you have to lose to get votes and keep hope of your subject, you just have to lie. Who loves the truth? In politics, you will fail like Raila. You will fail like Raila. This is the most painful comment nimeona. And I've come to realize kwamba bado hatujafikia level za kusikiliza ukweli. Bado, yani hatujafikia hiyo level ya inchi na watu ambao wanajua kutofautisha ukweli na uongo. Wakenya wengi wanapenda wanapodanganywa. And that's the reason why waongo wanapata nafasi kila siku. Someone like Raila Odinga, you all know very well kwamba sio ni mtu ambaye, wachana tena umri, wachana tena mambo ambayo amepitia. Historia yake na hata kwenye vitu ambavyo alikuwa anavizungumzia havikuwa na utamu. Promises zake hazikuwa na utamu kama za William Samoei Ruto. Nikizungumzia utamu na maanisha kuna vitu kisikiliza hivyo unashindwa. Ai, uko sure? Like utakuwa unapiga simu haikatiki. You know, ukisikiliza kitu kama iko ukiwa mjinga utaamini like ai, hiyo si ndo deal nzuri hiyo. But Raila hawezi akakwambia kitu kama iko it's impossible, it's something ambayo haiwezi kufanyika. So hataki kukufurahisha. But Ruto juu anajua hiyo lie akikwambia utakubali, then atakwambia tu mwisho siku si ndo kitu ambacho kitampitisha. Unanielewa mtazamaji wangu? Wengine hawataki Raila kwa sababu ya ukweli, na si kwamba wananchi hawamtaki. The other people here ambao hawakikubali kitu kama hiyo, some people kama akina Chebukati, akina Martha Koome na timu yake watu saba, huu ni msema kweli, huu mtu atatunyorosha hapa, huyu akiingia tutanyoroshwa. So why? Kwa nini wanataka wauongo kama hawa? Wauongo kama hawa ambao mwisho siku lazima watumie kitu ndio vitu visonge. Umenelea lazima watu walipwe hapa nini pale ndo vitu viendelee. Si hata wale west, watu wa magharibi, nazungumzia nje kule, watu wa western kule. Kwa nini wanataka Raila? Not western Kenya, lakini western. Nikisema western unaelewa ndugu yangu, panda pipa nini mwewe, ngambo nazungumzia huko. Kwa nini hawamtaka? Ah, ni watu ambao wataenda kimagufuli style, na ndio kitu ambacho kitakikani. Ukweli umeingia kwenye site, barabara haijamaliza. Pigia contractor live tukisikia tulikulipa kiasi fulani fulani, kwa nini haujamaliza barabara? Ukweli, yani vitu kama hivyo. Sio kwa Ruto. And alidanganya, and nasubiri kuona tena atakavodanganya 2027. Najua anaipika na atakuja kuitumia hiyo. Amesema huo mwaka jana nilikuwa na skin clear meso, sasa hivi ndo tunaanza kufanya kazi. Na ngoja 2027 nione uongo gani atatumia.
Kwa sababu I'm very sure ni uongo atatumia. Kwa sababu vitu kama vinavyoendelea au vitu namna ambavyo vinaendelea sasa hivi, sitarajie chochote. Anyway, mimi nataka uniachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Wewe unasemaje kuhusu discussion hii hapa? Ruto kwa nini anampigia Rigathi Gachagua kelele kuhusu ukabila? Na ni yeye alipromote ukabila mara ya kwanza. Tukutane kwenye video ambayo inafuata, achia comments yako, comments zako au comments zenu hapa chini kwenye sehemu ya comments. Bye bye.